Wewe kama ungekuwa kufagia sasa hivi ungekuwa unafagilia watoto. Sio unafagia fagia tu unanitimulia mimi mavumbi. Kwanza mwanamke yenyewe uzai. Matatizo juu ya matatizo yani hadi na yuta. Mwangalie kwanza. Endelea kutimua mavumbi, endelea kutimua mavumbi. Endelea kutimua mavumbi wewe mwanamke gani? Sio kuzaa majari wao utakuwa tasa. Kuzaa. Sio useme kama tasa tu hata kwenye mlango wa chooni pale kitasa bwana. Namkosea Mungu kusema mimi tasa. Wewe useme namkosea Mungu. Mungu ndo anajua. Hii ni mipango ya Mungu. Yaani uzai bwana. Nilala asubuhi asubuhi mtu na mke wake mnagombana. Ah, mimi nimesikia kaongea ndani. Shemeji umekuja. Anazingua bwana huyu. Hebu shida nini? Mwanamke azai mwanamke tasa huyu. Hilo swala la kweli. Kwa sababu sasa hivi uwanja ungekuwa watoto wanacheza, anaendesha magari. Unatoli kuongea. Wewe shemeji. Lakini sio mwanamke, yani mwanangu najuta, najuta, najuta kwa nini nimemweka ndani. Mwanangu sema hivi. Hivyo nini shemeji? Chongi, mchukue, mchukue, mchukue. Kama yani hata kama sema mwanangu shina. Mwanangu nichoka kiasi hicho. Sio nimekuchoka bwana, wewe mwanamke gani bwana? Sema hapa tunaweza tukamchukua tunamuongelea huyu na wewe pia kwako kuna tatizo. Mimi sina tatizo unapokuambia bwana Chongi, mimi sina tatizo. Una uhakika gani? Mimi sina tatizo. Wewe bwana wewe acha uongo. Chongi, unanibishia mimi? Sikilize. Unanibishia mimi hapa. Twende katika vituo vya afya. Tujue nani mwenye tatizo. Umeongea. Umeongea tu. Nana anafanya hivi au uzae? Sasa hapo ndo hivyo. Shemeji yangu mimi sina tatizo. Una mtoto shemeji una mwaka 5 hapa? Unakula tu unajaza choo ndani kila siku nyamaza bila kuongea wewe, ongea wewe. Hakuna. Sema hivyo shemeji unakosea. Sema Abu bwana Abubakar unaweza tukawa tunamuonea na yeye pia. Ah mimi tatizo sina kabisa. Na unaweza kuona tatizo. Mimi tatizo sina. Wewe vitu vya afya tukapime. Chongi, mimi vitu vya afya nini chongi? Wewe unafanyeni kama una tatizo? Mimi sina tatizo. Tatizo analo huyu. Wewe una tatizo. Wanawake ndo wanakuambia tasa. Nakupa ushauri lakini. Ah mimi kichwa chafu siendi. Twendeni kwenye vituo vya afya tukapime. Hamna. Wote tujue. Wewe una uhakika gani kama mimi na tatizo? Wewe una mimi nakujua una mtoto wetu karini, mimi nakujua. Una uhakika gani? Wewe una tatizo. Toto ongee sasa. Tuongee vipi una tatizo? Toto ongee. Mimi tatizo sina bwana. Wewe shemeji hapa mpaka kieleweke. Twende katika vituo vya afya tukapime. Ah, shemeji yangu. Una wewe wewe. Tukapime, tukapime tujue nani mwenye tatizo. Ushanielewa bwana Abu? Lakini bwana Chongi, mimi hapa unajua nina watoto wawili nje. Na watoto wawili nje. Watoto wawili wa nje. Kuna maana. Kumbe umezaa nje. Sio nje Marekani, hapa hapa Tanzania.